Ni utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Taarifa za mvua zinaonyesha kuwa maeneo mengi ya nchi yamepata mvua hadi ilipofika saa 3 asubuhi ya leo. Hali ya anga inaonyesha uwepo wa mawingu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo yote ya mwambao mwa pwani, pia katika maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki kusini mwa nchi. Na usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki, Dodoma, Singida, nyanda za juu kusini magharibi, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache. Maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa pwani, kutakuwa na hali ya mawingu, mvua katika sehemu chache, wakati maeneo ya Ruvuma, Kagera, Mwanza, Geita, maeneo ya Lindi pamoja na Mtwara, kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya Mara, pia katika maeneo ya Shinyanga, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Wakati siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Lindi na Mtwara, na maeneo ya Kagera, Mwanza, Geita, kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Dodoma, Singida, maeneo ya Mbeya, Iringa, Njombe, Ruvuma, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya magharibi mwa nchi, Mara, Shinyanga, kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Tahadhari, maeneo ya jiji la Dar es Salaam, mkoa wa pwani, Lindi, Mtwara, kutakuwa na hali ya vipindi vifupi vya mvua kubwa, na vile vile kuna hali ya ngarizo katika maeneo ya Mara, Shinyanga, Mwanza, Geita na Kagera, pia kutakuwa na hali ya vipindi vifupi vya mvua kubwa. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kusini mashariki na kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini. Kwa wastani, hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi. Wakati upepo wa Ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa kutoka kaskazini magharibi, na hali ya Ziwa Victoria inatarajiwa kuwa shwari kwa wastani. Viwango mbalimbali vya joto hapa nchini vinatarajiwa kufika kama tunavyoona hali ya ramani katika nchi hii, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33 katika maeneo ya Moshi. Mawio ya jua yataanza mapema huko Mtwara muda wa saa 12:25 na kumalizia Kigoma muda wa saa 1:06 nyakati za asubuhi, wakati machweo yanatarajiwa kuanza mapema huko Mtwara muda wa saa 12:29 na kumalizia Kigoma muda wa saa 1:11 nyakati za jioni. Tumalize utabiri wa hali ya hewa kwa kuangalia viwango vya juu vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika. Kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 44 katika jiji la Jamena nchini Chad. Hadi hapa hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane, asante na usiku mwema.